kama gavana ya West Pokot, nimeomba wa Kenya tupunguze siasa ya fujo, tung'oe siasa ya fujo, tupunguze siasa ya chuki, tutoe hiyo siasa mbaya mbaya, na tujue Kenya hakuna mali inaenda tuko tu hapa. Kuna wengine wameanza kusimamisha hata wafanye maendeleo. Sisi tunaendelea maendeleo hapa. Nimeinsist sababu sisi tuko uongozi, tutaendelea mpaka mwisho. Hakuna boundary. Hadi sasa waje ni concentrate kwa siasa na nani ataendelea kwa maendeleo. Nimesikia watu wanaongea chafu chafu. Hata jana nisikia wengine wanaongea viongozi tu walichaguliwa na raia, wanaongea mambo ya incitement na mambo ya ukapila. Ningeomba tu kwa heshima tuchunge ulimi yetu, na tujue kwamba tunaongelesha maisha ya watu wengi na raia wanaangalia vile viongozi wanaongea. Mimi nina kemea wale watu wako na loose tongues. Loose tongue tu wenye unayoka muka tu na kwanza kutapika. Sema hiyo ili tuweze kukonsentrate na kujenga nchi yetu ya Kenya kwa mambo ya ubariki na ulimi yetu na mengine yaendelee. Niko chama changu inaitwa Kenya Union Party, na Kenya Union Party iko na msimamo moja. Tunasimama juu ya umoja wetu. Our slogan is our unity. Umoja wa Kenya. Kenya Union Party is simply unity of Kenya. Tunaposimamia hivyo itakuwa ni hasara kusikia Lonyangapuo ama wale watu wanaamini ile manifesto ya chama chetu kuanza kuwa na incitement. We refuse and we refute that. So tuko hivyo. Na tunaongea na wenzetu wenye wako na msimamo kama yetu ili tuweze kusemezana na kuchenga serikali ijayo. Sisi tunachenga, tutusimamishi president candidate kama Kenya Union Party, lakini we will stand with those people with the same like-minded. Mumesikia kuna group naitwa Asimio. Asimio ya wa Kenya is like an intention for Kenya to be united, which is what KUP believes in, unity of the people of Kenya. So kwa sababu yetu ilianzishwa, nafikiri hawa watu wamekopi kutoka kwetu, na inataka watu wazuri wakopi kutoka slogan yetu ya unity of Kenyans, ili tuweke nchi yetu pamoja, watoto wasome kwa bidii. Sasa msimu huu ya ukulima karibu ianze, watu wakae tayari kulima. Sisi West Pokot tumejiandaa pia kama government.